Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Kwa sababu wale wanasema tubadilishe katiba, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya rais, sijui tuongeze mamlaka ya nani. Mimi ninasema si tungebadilisha uchumi kwanza, ili tuwapangie hawa vijana ajira na tupange pesa ya hawa wafanye biashara wadogo wadogo wainue biashara yao, na tuwapange pesa ya mkulima atuzalishie chakula ya kutosha tuondoe njaa. Mimi nauliza Meru, swali ya kwanza, mnataka tubadilishe uchumi ama mnataka tubadilishe katiba? Mnataka tubadilishe uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Wana wanakubaliana na mimi tubadilishe uchumi kwanza nione. Sawa sawa. Swali ya pili. Swali ya pili. Mimi nauliza nyinyi, wakati tunaenda kubadilisha uchumi, mnataka tungojee juu ama tuanze na hapa chini? Tuanze na hapa chini. Tupange kwanza mambo ya hawa vijana wapate ajira hapa chini. Na wakulima hawa wadogo hapa chini tuwapangie biashara yao inuke kwanza. Na tushughulikie wakulima. So mnasema tuanze hapa chini. Hapa bottom. Bottom hapa kwa watu jobless. Hapa papa kwa watu ambao wafanya biashara wadogo wadogo hawa. Mnasema bottom hapa. Alafu up. Bottom alafu up. Mnasema bottom alafu up. Yaani mnasema bottom up. Mnasema bottom up. Wapo watu wa bottom up hapa ni wapi? Tumekubaliana? Swali ya mwisho. Niko na swali moja tu nimebakisha, tafadhali. Tafadhali. Niulize ile ya mwisho. Mimi nawauliza watu wa Meru. Sasa watu wa Meru. Sisi ndio tuliungana 2013 tukaunda serikali. Sisi tulikataa ukabila. Tukakataa chuki. Tukakataa kugawanywa. Tukaungana. Sisi tumejenga reli. Tumejenga hii mabarabara yote. Tumeunganisha stima. Tukaungana tena 2017. Tukaunda serikali. Sasa niko na swali kwenu. Mimi nawauliza, sasa watu wa Meru, sisi watu milioni 8 tumeungana tukaunda serikali mara mbili, ati sisi watu milioni 8 tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka tumeenda kukodeshewa mtu ya kitendawili atuongoze? I mean, tafadhali. Surely. Yani, ati sisi watu milioni 8. Yani, sisi watu milioni 8. Tumekosa mpango. Tukakosa akili. Tukakosa plan. Mpaka mtu ya kitendawili anaenda kukodeshwa. Mtu ya kutupa mawe. Mtu ya kungoa reli. Mtu ya kuvunja chama. Ati akuja atuongoze. Sio ni matusi? Kwani sisi tulikuwa wajinga na tukaunda serikali mara mbili? Watu wawache mchezo na nini? Hiyo mchezo wawache. Na hata rafiki yangu Kiraitu mwambie tafadhali, sisi tuko na akili. Sisi ndio kuletewa mtu ya kitendawili? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaulize watu wa Meru, si mimi nasimama hapa mbele yenu, na mimi si mgeni kwenu. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mtu wa kusimama na yeye, wakati alikuwa anatafuta kiti ya rais, akasema anataka mwanaume wa kusimama na yeye, kitendawili alisimama na yeye? Mtu ya watermelon huyu ya katikati alisimama na yeye? Hawa watu ya zele la kina Musale na Gideon walisimama na yeye? Si mimi ndiye nilisimama na Uhuru Kenyatta mara akakuwa rais? Sasa hawa watu wanatuambia nini? Sisi ni watu wa kujipanga? Si tumejipanga? Si chama ni hii ya wera ni wera hii? Si hii chama ni ya kazi ni kazi?
na simpango tumekubaliana ni bottom up. Ni bottom up. Tumejipanga. Tumejipanga hatujajipanga. Chama ni UDA. Mpango ni bottom up. Tumejipanga. Tuko na haja ya mtu ya kitendawili. Tuko na haja ya mtu ya kung'oa reli. Tuko na haja na mtu ya kutupa mawe. Si tumejipanga. Wangapi wanakubaliana na mimi tumejipanga, tumejipanga, tumejipanga. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! UDA! Harambee! UDA! Harambee! UDA! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi! UDA! Kazi ni kazi! Hey, naona mmejipanga. Mko rada mbaya. Sawa sawa.